Wananchi wa Tanzania wakiwa kwenye maandamano siku ya upigaji wa kura wakidai kwamba wanataka tume huru ya uchaguzi, lakini pia wanataka haki nyinginezo. Umhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa Yusuf Goma, na kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe ili uweze kupata updates zetu mpya kila ambapo tunakuwa tunazileta. Ima tukiwa bado tunazungumzia hali ya maandamano nchini Tanzania, ambapo imeonekana raia wengi wakiwa wanapanda kwenye gari za Jeshi la Wananchi JWTZ, lakini pia kufuatilizia nyuma na kuwa wanajipa imani na kuwa na imani zaidi na jeshi lao la wananchi la Tanzania. Hali hii imezua taharuki na imezua hamasa, hususan kwa wale watu ambao walikuwa waandamanaji. Lakini tukigusia pia katika upande wa kuandamana, basi imekuwa imeleta side effects ya negative effects ya aina kadhaa. Kumekuwa na matokeo hasi ya aina kadhaa. Sasa tukiangalia matokeo hasi, moja katika hayo tunasema ni lack of manpower au loss of manpower, yani nguvu kazi. Katika nguvu kazi tunazungumzia kwenye ngazi ya jamii, tukizungumzia baba, mtoto au mama na watu wengine ambao wamepoteza maisha yao. Lakini pia tukizungumzia katika country level, katika level ya kitaifa, hususan kwa wale ambao ni watumishi wa serikali, hususan askari polisi ambao wamepoteza maisha kwenye maandamano yale. Hapa zaidi tunagusa kwenye country level. Sawa, huyu katika family level pia anaingia kwenye country level, lakini huyu ambaye yuko kwenye ndani ya government, basi huyu inakuwa ni moja kwa moja kugusa kwake level ya kitaifa inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hali hiyo imepelekea loss of manpower, rasilimali watu au nguvu kazi kupungua katika ngazi ya kijamii na kitaifa kwa ujumla. Lakini kitu kingine tunasema destruction of resources, yani zile rasilimali ama biashara. Tumeona kwamba vyanzo mbalimbali vya kiserikali vimekuwa vimechomwa moto, lakini pia vyanzo vya watu binafsi vimekuwa vimechomwa moto. Kwa hali hii sasa, hali hii ya maandamano na ikafikia hali hiyo, imepelekea kwamba zile rasilimali za serikali na rasilimali za watu binafsi kuwa ni zenye kuharibika. Kwa jambo hili pia limepelekea hali hiyo, na pia kwa baadhi ya watu limepelekea umaskini, kwa sababu hebu piga mahesabu kwamba mtu labda alifanya biashara ya aina fulani, leo biashara yake ichomwe moto, sawa, aharibiwe miundombinu ya biashara yake. Sasa inakuwa tayari imeshamtia intensive ama deep damage, hasara ya hali ya juu, ambayo kama mtu huyu hana bima, basi inakuwa imemgharimu kwa kiasi kikubwa sana. Tuko vizuri Pia katika hasara nyingine ya haya maandamano tunasema ni ile hug and security crisis, yani mgogoro mkubwa na mwingine hata wa kimya kimya wa sirisiri, kwa sababu tunaangalia katika government level, katika ngazi ama kada za kiserikali, unakuta baadhi ya viongozi wanakuwa wameshatengenezewa bifu na wananchi. Lakini pia katika hiyo serikali unakuta baadhi ya wahudumu sani askari polisi na baadhi ya viongozi wa kiulinzi na usalama wamejitengenezea bifu kati yao na wananchi wa kawaida. Sasa hali hii pia tunaitem kama negative ama side effect ya maandamano haya ambayo yametokea nchini Tanzania. Lakini pia katika hasara ni ile tunasema currency system, mfumo wa pesa. Pesa imeshuka thamani, yani hizi siku chache tu kati ya maandamano haya ya Tanzania, basi pesa imeshuka thamani. Unakuta mafuta yamepanda bei, vitu mbalimbali vimepanda bei, kiasi ambacho bei ile ambayo unakuwa unanunua kitu kile ama unahudumiwa kitu kile,
siku za nyuma ilikuwa ni pesa nyingi unapata kitu kile zaidi, ama unanunua kitu kile na change inabaki nyingi. Lakini baada ya maandamano haya unakuta zile bei zimefumuka, ni mfumuko wa bei ambao haujatarajiwa. Vitu vimekuwa pesa kubwa, unapata kitu kichache, yani tunasema pesa imeshuka thamani katika mazingira aina yake. Kwa haya ni baadhi tu ya side effects chache za maandamano haya ambayo yametokea siku ya uchaguzi, na wale waandamanaji wakiwa na kauli yao moja wakisema kwamba More 29, wakimaanisha maandamano Oktoba 29. Kwa haya ni baadhi tu ya mambo, ni baadhi ya machache tu mambo kwamba watu walipoteza uhai, walipoteza biashara zao, na imejenga bifu kubwa kati ya raia wa Tanzania wenyewe kwa wenyewe, hususan kwa viongozi wao. Lakini tukiona waandamanaji wengi wanakuwa wanapanda gari za jeshi lao la wananchi, hali hii imepelekea hamasa zaidi kwa wale waandamanaji kuweza kufanya uharibifu wa aina yake. Na machafuko haya kwa ujumla wake hatuwezi tukayapa moja kwa moja kwamba political instability, yani machafuzi ya kisiasa, kwa sababu hii tunaweza tukasema ni untamed au unnamed instability. Ni maandamano ama ni machafuko ambayo yanakuwa hayajabeba kauli mbiu moja. Kila mtu anakuwa anaongea lake, huyu anaongea hivi na huyu anaongea hivi, yani ni maandamano ambayo hayajabeba bango la aina moja. Kwa hiyo hatuwezi tukayapa jina moja kwa moja kwamba ni political instability, machafuko ya kisiasa. Hapana,